Tieta kapo kufa. Toro wade gui. Kado kado ke. Ate kariyo ni kubebe. Ovisa. Kube pale pakari chugulia. Waya kai. Jama kuona paka. Ayu ya. Wee. Siyase. Stop. Fuck. Yoni shetani nini. Fashta. Jama kaweka kubo. Ovisa jayo na ivo. Ati nini. Jama hana sura buwana. Lord. Hana sura. Wacha. Vipi mambo? Maskini kumbe sasa nikuja kufinya kale kamoti. Wapoteano we na ofisa. Kule kwa kona kona. Makosa. Neke mwekana. Wee. Nyendiyo ye. Hiniatea. Kule kwa kona. Beste sasa kumbe unahabari yaliweja kupata pahari. Na penye na bambo kumbwa sasa hivya galiweja kujificha. Chucky. Fasta fasta sasa kumbe nikuja kuwekaweka kare kagari parking hara kupesi. Kabla ofisa weje kukuja. Olidi faramangata kuwe tiari na amego missing. Chucky. Kumbe na akonayo jaro ya concentration. Na akiweja kuwa na ile jaro ya concentration. Ni mapowers anakuwa ganazo za kutokomea. Chucky. Wa. Inaitagwa meditation. Yeye pamoja na kagari kake. Ona maneno. Waliishia. Sasa ofisa akikuja, maskini una habari hata ona anything. Ya. Wacha. Ofisa naye amekakanyaga juu. Amekuja unyo unyo ni aje msemse. Wa, kuja kabla pale basi kumbe ni yaweza kupita kwa ile kona. Aliona hapa sasa kumbe barabara ni straight. Hai. Ufara hawezi kuwa amechomoka kagari ukali kumbuke robo kaya tuika ndege ya kinya. Hai. Hiyo kitu imekuwa chopa kweli. Ama. Nimempotezaje huyo chizi? Hasi. Lost. I lost him. Kiaje? Kumbe una habari puzi. Naye sasa kwa macho ya ndani anamuona jamaa.